Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wana Mangulingwa, muulizaji kauliza swali katika siku mbili zilizopita kwa nyuma, nadhani katika WhatsApp hapo alikuja, katika YouTube alikuja aka comment akasema, shekhe, tuelezee dawa za kuongeza damu. Sasa dawa za kuongeza damu zipo nyingi sana, na leo nimependa kuelezea tu, japokuwa nishaelezea kwa nyuma na masomo yapo, nimependa tu kuelezea hii clip kwa sababu nilimwahidi kama tutengeneza clip nikuelekeze jinsi ya kufanya, na insha Allah ndo clip yenyewe ndio hii. Ndugu zangu, kuna watu ambao ndani ya miili yao damu huwa inakauka kauka, damu zinakauka katika miili. Sasa kama mtu anajihisi kaenda hospitali damu imekauka, au kina mama wajawazito damu zinakuwa na upungufu wa damu, tafuteni dawa hizi mtumie. Na hizi dawa zingine ni dawa rishe, mfano unapoambiwa tumia tembele, tembele huwa linaongeza damu na mchicha huwa linaongeza damu. Chukua mchicha wako uchemshe, tengeneza supu ya mchicha, kunywa mara kwa mara, au tengeneza supu ya hii tembele, kunywa mara kwa mara, itakusaidia sana kuongeza damu. Lakini isitoshe, kuna dawa hii ambayo ni special meleta ambayo natakiwa uitumie sana. Kama mtu anajihisi mwili wake umekaukiwa na damu, aende katika maduka ya dawa za asili, mwambie ampatie dawa inajulikana kwa jina la Rosera au mdamdam. Rosera au mdamdam. Rosera au mdamdam ni dawa ambayo, dawa hii ipo katika asili kama majani ambayo yaliokauka. Sasa hii dawa nzuri sana kwa mtu ambaye ni mjamzito ambaye damu zake zimekauka, anataka kuongeza damu, au mtu ambaye mwili wake hauna damu, atumie sana kunywa mara kwa mara juisi ya hii Rosera, itamsaidia sana biidhnillahi taala. Nenda katika duka la asili, mwambie nipatie Rosera au mdamdam au choya. Rosera mdamdam ni kitu kimoja. Sawa, as the same name. Yaani jina lake linashabihiana hilo lolo moja. Kwa maana ni mdamdam, choya au Rosera. Utapokuwa umepata huo mti, rudi na nyumbani uchemshe. Chemsha. Wengine hutumia katika mtindo wa kublend. Asa utatumia katika mtindo wa kuchemsha upate juisi yake. Tumia kunywa hiyo juisi ambayo ulichemsha kila siku, glass moja asubuhi, moja mchana, moja usiku. Au kama unaweza kunywa lita moja asubuhi, lita moja mchana, lita moja usiku. Tumia hiyo mara kwa mara, insha Allah damu zako zitakuwa ni zenye kurudi na kuongezeka kwa kasi sana. Nikuombe tu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Na hii ni Mangulingwa TV. Hii ni Rosera, ni choya au mdamdam, ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuongeza damu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.